Gavana wa Meru Kawira Mwangaza anakabiliwa na hoja ya kumng'atua mamlakani. Kwa sasa wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Meru wanaendelea kujadili hoja hiyo ambayo iliungwa mkono na wawakilishi wadi 57 kati ya 69 wa kaunti hiyo. Iwapo hoja hiyo itapitishwa, basi spika wa bunge la Meru Ayub Bundi atamwandikia mwenzake wa bunge la seneti Emerson Kingi kumjulisha kuhusu uamuzi wa bunge la kaunti ya Meru wa kumng'atua mamlakani Gavana Mwangaza. Mawakili wa Mwangaza wamekuwa bungeni mchana kutwa na sasa kikao hicho bado kinaendelea. Tuvuke tupate dondoo ya kinachoendelea. I Karemi Kilingo, I do vote yes. Honorable Ken Mugambi na Ibae Igweta. Napiga ndio. Honorable Ken, please Ken Ibae, it is a yes, no, or abstain. Please. I vote yes. Okay, Honorable Kenneth Mainge Motueri. Honorable Kiungan Joshua Mediaru. Honorable Lucy McKenna Jason. I vote yes. Honorable Martin Kimati Muriungi. On behalf of the more people where governor comes from, I vote yes. Honorable Martin Kome Itonga. Oh, yes. Naam, tutakuwa tukifuatilia taarifa hiyo, Clement.